Una shida gani? Wewe ni mzima kweli? Au una matatizo ya akili? Salmada, mimi nimekaa nyumbani. Nilikaa kia nikisema nikupotezea kidini nikutoe. Bado najikuta Mwenyezi Mungu anakuleta tena kichwani. Unakuja. Nikasema sio mbaya kwa sababu naye mpenda mwenyewe. Ni tunakaa jirani tungoja niende. Mimi Salmada bwana ni vile grafu. Mimi Salmada nakupenda. Naumia mimi mtoto wa mwanamke mzio. Kwa nini unanifanyia hivi lakini Salmada? Kakangu, siku uitaji, siku taki. Niko na mahusiano yangu. Nikwambie mara ngapi? Tutafika ndani nyumbani leo. Okay, ungemkuta mwanaume wangu. Hapa sasa stop. Hapa. Mwa nini huyu? Hebu niache. Niache wewe, sikutaki dia. Hivi, hebu niache. Unajua nitakuitia watu hapa. Hebu toka. Niache. Afadhali umekuja mwangalie huyu. Usichokijua ndugu yangu, jirani yangu. Mimi ndo namote kila siku kwenye njozi. Njozi kila siku namwambia kamtongoze Salmani. Sasa mimi kia nikikutana naye namwambia kweli, ana nikazia. Hivi wewe brother nakumbe kichwani hiyo. Mtu anayempenda unamwona kabisa huyu hapa. Unaenda kumwambia na kuchomolea kweli? Ah. Bana niache mguu wangu. Hebu niache mdogo. Hii mapenzi yananganywa kweli? Wana ngangania mtu akupende au? Umesikia kijana? Kwanza leo nisikuone tena hapa, nitakuitia polisi. Umesikia? Sitaki kukuona. Kaka. Sikutaki! Salmada. Salmada. Yaani unataka kujirani baba anatakiwa kutumia mtu. Bana, bwana Salmada, huyu hapa ametangaza hisia zake. Unaona? Huo unajazishia. Sasa unafika hapa na sasa hivi kweli lakini hivi unawezaje kumngangania mtu kabisa kwenye nguo na mngangania? Staki wewe, staki. Naona nishikilia mimi. Wewe dogo tafuta hela. Tafuta hela. Wewe ukapenda wanawake wazuri bila hela. Au si? Tafuta hela. Unangangania wanawake wazuri tu, unakuwa na wanawake wazuri mchezo. Tu. Tafuta hela nakwambia dogo.